idhini ya babae amahari ya 2900 euro zimeshauliwa. Ungua nam tukubali dola. Hakimu? Naam. Subulozi ya narafati idhini ya babae amahari ya 2900 euro zimeshauliwa. Ungua nam tukubali. Hakimu? Naam. Subulozi ya narafati هاي الشريعة تومي محمد صلى الله عليه وسلم أمهاري إلى دوم النفس عيروز مشاولي هم جلياني هويما نبركة نخيري نمالي زي خير ونعم تقبالي مفوبيا رفاتي هاي إذيني يا بابا هاي أمهاري دوم النفس عيروز مشاولي جلياني هويما نبركة نخيري نمالي زي ميما نبركة Ilawa Enrique Bañawe Destinación Cabení Cabení Enrique Bamoja Rio a vozera Fatina Kimuson Tisawa Sawa Enrique Bamoja Rishukuria mola karima Dua za tuleo makubuli ivo warijibu Sawa sawa Afatina Hakimu Jama zinu pia saleo vanu sibabu ya wanywe Rike vamoja Biwavozera Afatina Hakimu sonzi sawa sawa Kashika zivuma na mande ulale Rimutu kusefeta halidivo alozaleo Ritukuze na gola wana lisi Kawe ni Erike Bamoja Rimu voze mwenye hakimu na rafati Erike Bamoja Riwa voze rafati na hakimu sonsi sawa sawa Tabtalari walota wana Naifami maskwari
Sharango, Alimojo, Sharango, Latembe, Sharango, Akaweni, Sharango.